ODM. ODM. Abu, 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 abu. Abu, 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 abu. Igo, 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 igo. Igo, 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 igo. Ime, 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 ime. No tore ODM ime. Bas. To the treasurer, ED, OCS, this building here, all protocols observed, the MCAs. Abana ba minto mbiyamore. Wairire. Nchenko gende se point. Bwana OCS, ED, treasurer. Mimi sijui kuficha kitu yoyote. Sisi kama jamii yomogusi hatujafurahia. Last time tulikuwa hapa, tukatarajia baba ingie. Baba akashikwa na maneno kidogo hakufika. Leo, mkutano ilikuwa ifanyike saa nne. Kwa sababu tulijua baba anakuja. Watu wakaambiwa msikuje saa nne, mkuje sana. Baba heri. Ila nitaomba. Najua baba ako na kazi mingi, ni ukweli? Lakini tunaomba tena. Tunahitaji mkutano mwingine ipangwe, tukutane na baba asikie maneno yetu. Mimi nitaenda kwa membership recruitment, the MCAs, congratulations. Hii maneno yote yamepangwa na MCAs. Lazima pia tuwapatie mkono, wapi makofi ya MCAs. MCAs wameangalia wakasema tufanye membership recruitment ya each and every ward. Si ni kweli? Lakini nakwambia ID na treasurer wapati. Sisi kama jamii ya Mogusi, we are orphans. Mtunechi ntakana. Sisi hatuna wazazi. Last time tulikuwa na Simbarati Dagoretti North. Na mimi nilikuwa hapo Senate. Tulikuwa tunafanya mikutano. Saa hizi sisi ni mayatima. Ukienda kwa constituencies, tungekuwa na MP hata mmoja ama wawili. Jaganya ako hapa. Tungekimbilia, tungekuwa na mali ya kukimbilia. Lakini saa hizi tunauliza tutakimbilia wapi? Tukikuja uongozi ya Nairobi. Uongozi ya Nairobi. Uongozi ya chama tunarudishia Raila Amolo Odinga shukrani kwa sababu tuko na mheshimiwa Timothy Bosire pale kama treasurer. Lakini swali ni anatoka Nairobi, si anatoka huko Nyamira? Tuko na Simbarati vice chairman, anatoka hapa ama kwa Kisii County? Hata sisi Nairobi hatuna MP, hatuna county. Tunataka representation mahali hao wa Kisii wakipiga nduru wanapata mahali wanajishikilia. Kama ni maneno ya chama ED, nimesimama kidete. Nilikuwa nasikia wa Kisii wamepanga mkutano, ilipangwa na Sakaja na county CC Mosiria. Nikasikia wamama wa ODM wamekutana wapi? Wanataka kuchukua mama wapeleke UDA. Muliniona ama mkuniona? Sita simama ama nikae chini nione wa Kisii wakipelekwa UDA. Na mimi ninatoa ilani. Tuko na sisi anaitwa Musiria. Anafaa ajue kazi yake. Kazi yake kama anasaidia wa Kisii, ahakikishe city mochari kama kuna mwili ya wa Kisii imekuwa maende hata. Ako kwa health department, aende kwa kila hospitali ahakikishe madawa hii. Kama anataka siasa a resign, akuje tupambane na yeye mundu kumu. Hatutakubali wa Kisii watingizike hii Nairobi. Mkisii wa Nairobi ako katika chama cha O. Na kama wako na taswishi, nataka niwaulize. Hapa Nairobi MCS wote wanatoka chama cha. Mmoja ndiye anatoka wapi? Jubilee. Na hiyo ni Azimio. Hiyo inaonyesha vizuri ODM Mogusi Nairobi are kiombegeko roku ODM.
Bwana Idi. Bwana Idi. Leo nitazungumza ni ukweli. Wacha tu niweke peupe peu. Bwana Idi, wewe ndio uko hapa na wa treasurer Busiri. Tuko na grassroots election ambayo inakuja. Tuko na njia tatu sisi kama ODM. Kuna elections, kuna consensus, kuna kila kitu, ni ukweli. Hata kama kutakuwa na consensus, juzi mulitangaza kutakuwa na coordinators. Coordinators wali apply hapa Nairobi. Kama kuna chama cha ODM, wale watu ambao wako ODM ni kabila tatu ile kwa strong. Number 1 ni Mjaluo. Number 2 ni Mluya. Number 3 iko Mkisi. Kwa hizi slots nimesikia ziko hapa Nairobi saa hizi. Nimesikia slots ziko si? Sita. Mimi ninaomba idi. Sisi kama jamii ya Mugusi, saa hizi we are orphans. Nani atatutetea wakiangalia maneno ya grassroots elections? Tunaomba tupatiwe mtu mmoja. Na idea hata kama utatafuta, usitafute sana. Kwa wale wali apply hiyo viti, sisi kama wakisi tunajivunia tuko na treasurer wa county hapa Nairobi. Anakaa katika hiyo mkutano ya George Aladu wa chairman wetu. Huyo Mkisi ni Mumeru, aliolewa nyumba. Kwa hivyo kama bwana ni Mkisi, ereno Mugusi. Tuko na treasurer anaitwa Emily Kangai. Idi, ukiangalia nyuma yako kuna Emily Kangai. Sisi tunaomba kama Mugusi wa Nairobi. Wakisi hai. Tunaomba wakati mtakuwa mkiangalia hizi viti, muangalie pia jamii ya Mugusi ndani kwa mtu wetu nda. Mimi ninaenda pande ingine. ODM. Wamama hai. Wamama hai. Ababu sinotori. Mtori abangaini. Mimi nataka kuongea. Kwa sababu sijui kuficha. Mimi ile nilizaliwa, mimi sijui kufi. Pale nyuma ODM. Ya kiti kato kireto iguanane. Gosena ki. 2027 inakuja, ni ukweli? Sisi tutakuwa tukiimba mpaka siku ile mtatusikia kama chama. Sisi tuko na viti tano saizi za MCS. Tunaomba hizi viti tano zikuwe retained. Na sasa hata tukisema zikuwe retained, nyinyi kama MCS wenye mumekalia hizo viti, musikae na matako mbili mukifikiria hiyo kiti ni yenyu. Mufanya membership registration, musaidia wakisi ambao wako pale. Ikifika, na ukuwa loyal to the party. Ikifika 2027, tutaangalia maneno ya hizi viti ngapi? Na brother yangu Matara, asanti kwa kukuja. Mimi najua umekuja, lakini we ni mtu wa nyumbani. 2027, mimi ni mzaliwa wa Dandora. Tutakuja hapo Dandora na tutakoro? Nitahakikisha ameingia chama gani? Ile tutasema, tunataka tuongeze viti zingine za MCS. Na mahali tunakosananga ni mahali, sisi wenyewe tunasema kama wakisi, tumesimama, unapata wakisi wamesimama ku? Lakini abasoro ile, this time tupatie easy time under the leadership of chairman. Tukikuja tupate huyu anaweza support yeye. Yeye akipata Mkisi amepa? Bwana Idi, mimi nitauliza. Hii swali ni very sensitive. Nairobi tuko na Embakasi South. Embakasi South population Mkamba ndio number 1, followed na Mugusi. Tunaomba raundi hii. Hii kitu inaitwa Azimio ilituharibia kila kitu Nairobi. Next time tunaomba kama Wiper iko hapo, wacha wapewe tiketi yao. Na sisi ODM tupewe tiketi ya? Na kama mnataka candidate moja wa Azimio, wacha candidate wa ODM na Wiper waende kiwa? Wacha tuangalie kiongozi, kwa sababu kama tungekuwa fair, kiti ya Embakasi South ingekuwa na tiketi ya ODM.
Kuna constituencies zingine. Najua mheshimiwa Geto wako hapa. Mwenyewe atajisemea na mmemuona. Ni chairperson wa Embakasi, wa Dagoretti North. Amekuwa whip na ametosha. Si ametosha? Ikifika hiyo siku tafadhali. Tunaomba tuongezewe constituencies zikweta. Hata moja ikienda tubaki na mbili. Mimi kama Mama Koroga. Beatrice Kuambuka. Omoiseko Isaine. Orio Otari Kuobwa. Ule atakimbizana na UDA in Nairobi. Nilisimama woman rep. Ikaenda vile ilienda. 2017 tukasimama. Ugonjwa ya Azimio ikakuja. Lakini ED tungepatiwa tuende Mchujo. Tungeenda Mchujo. Mungu angesimama na mimi. Lakini 2027, mimi Senator Beatrice Kuambuka umwana vuomo gusi. Niko kwa kinyanganyiro ya woman rep 2027. Katika chama cha ODM. Sitaongea mengi sana. ODM. Bwana ID. Kuna hizi viti zitakuja za ODM. Tunaomba. Kuna constituency inaitwa Embakasi South, Embakasi East, Dagoretti North, Westlands, Kasarani, Viwandani, Langata. Hapo kuna wakisi wengi. Kama Embakasi South kutakuwa na leadership, chairman na chair lady lazima moja kuwe mkisi. Iyo ninasema ni lazima nikiwa na surety. Ukienda Embakasi South, kura namba moja ni ya Mkamba. Kura namba ya pili ni ya Mkisi. Alafu wajaluo mko namba ta? Hauta niambia tutapata leadership ya mjaluo Embakasi South na Mkisi ako pale na wameitisha kiti na huku kuingine kuote pia wajaluo wamesimama chairman na chair ladies. This time consider the community in Embakasi East and Embakasi South. Mahali tutakaa chini, mahali wakisi wako wengi, wacha tupatiwe haki yetu kama mkisi. Kwa sababu sisi wakisi tumekufa na chama, saizi sisi ni mayatima, hakuna kiti tukonayo kwa county, hakuna kiti tukonayo kwa MP, lakini tutasimama na chama cha ODM. Na tutangoka ngu. Sitaongea mingi, ningekaribisha mheshimiwa Otachi, mahali yuko. Hata ongea mingi atawasalimia siku yake itafika ili atakaribishwa na babu officially. Wacha awasalimie. Wairebuya.